بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: ومن السنة السمع والطاعة لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين برهم وفاجرهم، جزاك الله خير، ما لم يأمروا بمعصية الله، فإنه لا طاعة لأحد في معصية الله. قال الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله: ومن السنة السمع والطاعة لأئمة المسلمين وأمراء المؤمنين. Ni katika sunna kuwasikiliza na kuwatii viongozi wa Waislamu wa umara'il mu'minin, na pia viongozi wa waumini. Wa minas sunna as-sam'u wat-ta'a li'a'immatil muslimin wa umara'il mu'minin barrihim wa fajirihim, mwema katika hao na muovu katika wao. Ma lam ya'muru bi ma'siyati Allah, muda wa kutoamrisha maasiya ya Allah. Fa innahu la ta'ata li ahadin fi ma'siyati Allah, kwani hakuna kumtii yoyote katika kumwasi Allah. Ni katika sunna kuwasikiliza na kuwatii aimmatil muslimin, viongozi wa Waislamu. Hapa wanaingia maulama wa umara'il mu'minin, na viongozi wa Waislamu. Hapa ni hao viongozi ambao ni wa nchi. Barrihim wa fajirihim, mwema katika hao na muovu katika hao. Ni lazima na ni katika sunna na Uislamu kuwasikiliza na kuwatii. Ma lam ya'muru bi ma'siyati Allah, muda wa kutoamrisha maasiya ya Allah. Kama hawaamrishi maasiya ya Allah, hapo ni lazima kuwasikiliza na kuwatii. Lakini kama wataamrisha maasiya, fa innahu la ta'ata li ahadin fi ma'siyati Allah, hapo hakuna kumtii yoyote katika kumwasi Allah. Ikiwa viongozi wataamrisha jambo la kumwasi Allah, hapo ni wajibu wetu kuwaasi viongozi hao, kwa sababu wanaamrisha maasiya. Lakini kama hawaamrishi maasiya, wajibu ni kuwasikiliza na kuwatii viongozi hao. ثم قال رحمه الله: ومن ولي الخلافة واجتمع عليه الناس ورضوا به أو غلبهم بسيفه حتى صار الخليفة وسمي أمير المؤمنين، وجبت طاعته وحرمت مخالفته والخروج عليه وشق عصا المسلمين. na ambaye ametawalia ukhalifa, wa man waliya al-khilafa, na ambaye anatawalia ukhalifa, yeye ndiyo khalifa. Wajtama alayhi nnasu, watu wakakusanyika juu yake, wakawafikiana kwamba fulani ndiyo khalifa wetu. Waradhu bihi, wakamridhia khalifa huyo. Au ghalabahum bisayfihi, au aliwashinda kwa upanga wake. Hatta sara al-khalifa, mpaka akawa yeye ndiyo khalifa. Wasummiya amira al-mu'minin, akaitwa yeye ndiyo amiri, kiongozi wa Waislamu. Huyo wajaba ta'atu, ni lazima kumtii. Wa harumat mukhalafatu, na ni haramu kumkhalif, kumpinga. Wal khuruju alayhi, pia ni haramu kutoka katika taa yake. Wa shaqqu asal muslimin, na pia ni haramu kukata fimbo ya Waislamu. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله:
katika kusherehesha fakra hizi mbili ya 90 na 91. Qala rahimahullah, الخلافة منصب كبير ومسؤولية عظيمة. وخليفة ni mansab, ni daraja kubwa na ni majukumu makubwa. وهي تولي تدبير أمور المسلمين. na ukhalifa ni kutawalia mambo ya waislamu, bihaithu yakunu huwa almas'ul alawwal fi dhalik, kwa namna ambapo anakuwa huyo khalifa ndiyo mas'uli wa kwanza katika jambo hilo la kutengeneza na kuangalia mambo ya waislamu. وهي فرض كفاية. ukhalifa huo ni fardhi kifaya, lianna umura nnasi la taqumu illa biha, kwa sababu mambo ya watu hayawezi yakasimama isipokuwa kwa huo ukhalifa. Kwa hiyo ni jambo la fardhi kifaya, akilifanya mmoja wengine hawana madhambi. Kwa jambo la ukhalifa ni jambo kubwa, ni masuhulia makubwa. Mtu akiwa ni khalifa wa waislamu, anawaongoza waislamu, lazima awe mwadilifu, lazima awe kadha, asiwe dhalim, asiwe kadha. lianna umura nnas la taqumu illa biha, mambo ya watu hayawezi yakasimama isipokuwa kwa huo ukhalifa. watahsulu alkhilafatu biwahidin min umurin thalatha, na hupatikana ukhalifa kwa moja katika mambo matatu yafuatayo. الأول النص عليه من الخليفة السابق. النص عليه نكمتاجه huyo khalifa min alkhalifati sabiq, kutokana na khalifa aliyetangulia. Khalifa aliyotangulia kabla hajaondoka anamtaja kwamba fulani atakuwa ni khalifa wangu. Ndio annasu alayhi, ni kutajwa huyo khalifa min alkhalifati sabiq, kutokana na yule khalifa aliyetangulia, kama fi khilafati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, fa inna min abi radiyallahu anhu, kama ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kwani ukhalifa huo ni kutokana na nasi na kutajwa na Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu kwamba khalifa wangu wa pili ni Umar, nikisha mimi ni Umar. Kwa jambo la kwanza ambalo hupatikana ukhalifa ni kutajwa huyo khalifa na huyo aliyetangulia. Sawa? Lisije likaja swali, mbona Mtume SAW hakumtaja Abu Bakar? Lisije likaja swali hilo la mashia, mbona Mtume hakumtaja Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu kuwa ni khalifa wangu wa kwanza? La, vile vitendo vyake na maneno yake aliyokuwa akiyasema, moja kwa moja maulama masahaba wakachukua ile ni ishara ya kwamba khalifa wake wa kwanza ni Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Vitendo vyake alivyokuwa akifanya, usuhuba wake yeye na Abu Bakar katika hijra kutoka Maka kuhamia Madina, yeye ndio alikuwa sahibu yake fil ghar, na njiani kule majabalini mpaka kufika Madina yeye alikuwa akimtanguliza akiwa mgonjwa, yeye Abu Bakr ndio alikuwa akisalisha watu. Kwa hiyo hizi zote ni ishara ya kwamba Mtume sallam khalifa wake wa kwanza ni Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Athani, jambo la pili ambalo hupatikana ukhalifa, ijtimau ahli alhalli wal aqdi sawaء كانوا معينين من الخليفة السابق كما في خلافة عثمان رضي الله عنه. ni ijtimaa, mkusanyiko wa watu wenye ilmu. Ahlul halli wal aqdi ni wale maulama. Ijtimaa na itifaki ya maulama sawa, walikuwa wameainishwa, wamebainishwa hao maulama kutokana na khalifa aliyepita, kama katika ukhalifa wa Uthman radhiyallahu anhu, fa innaha bijtima'in min ahli alhalli wal aqdi almuayyanin,
min qibali Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Itifaki ya maulama ambao wameainishwa kutokana na khalifa aliyepita ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Aliainisha watu maulama masahaba ili watafute na waamue nani atakuwa khalifa watatu. Kwa jambo la pili ambalo hupatikana ukhalifa ni ijtimau ahli al-hall wal aqd, itifaki ya maulama, wanakaa kikao na kushauriana nani anastahiki kuwa khalifa. Kwa hiyo maulama katika masahaba walikaa wakaangalia nani mstahiki ambaye atakuwa khalifa watatu, wakamchagua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Am ghaira muayyanin, au si wenye kubainishwa hao maulama, kama fi khilafati Abi Bakr radhiyallahu anhu ala ahadil aqwali, kama katika ukhalifa wa Abu Bakr radhiyallahu anhu kwa moja ya kauli nyingi za maulama kwamba hawakubainishwa au hawakuainishwa wale maulama wamtambue na kumtaja khalifa fulani, sababu tayari alikuwa ameshamwashiria Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu mwenyewe Abu Bakr as-Siddiq. Wakama fi khilafati Ali radhiyallahu anhu, pia kama katika ukhalifa wa Ali radhiyallahu anhu hawakutajwa wale maulama muayyanin kwamba nyinyi mtashauriana nani awe khalifa wa nne. Kwa jambo la pili ambalo hupatikana ukhalifa ni itifaki ya maulama. Athalith, jambo la tatu, alqahru walghalaba, ni nguvu na ushindi, kama fi khilafati Abdul Malik ibn Marwan hina qatala ibn az-Zubair wa tammatil khilafatu lahu, ni nguvu za khalifa huyo na ushindi kama katika ukhalifa wa Abdul Malik ibn Marwan alipomua ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, na ukatimia ukhalifa wake kwa sababu ya nguvu na ushindi huo, akawa ni khalifa huyo Abdul Malik ibn Marwan. Hukmu ta'ati al-khalifa, hukmu ya kumtii khalifa. قال الشيخ ابن ثيمين رحمه الله: طاعة الخليفة وغيره من ولاة الأمور واجبة في غير معصية الله. kumtii khalifa na asiyekuwa khalifa katika viongozi wa mambo ni lazima. Kumtii khalifa huyo na yoyote katika viongozi ni lazima fi ghairi maasiyati Allah, katika isiyokuwa maasi ya Allah. Ikiwa haamrishi maasi, ni lazima kumtii khalifa huyo na kiongozi huyo. Liqaulihi ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye kutawalia mambo yenu katika nyinyi. Hii ndiyo aya inayowajibisha taa ulil amri, kuwatii viongozi. Aya iko wazi, wala si aya ambayo ina maana mbili au tatu, ni aya ambayo maana yake ni moja tu: ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wale wenye kutawalia mambo katika nyinyi, yani viongozi. Sasa baadhi ya maulama wasema ulil amri ni maulama pamoja na hawa umara, maulama na hawa umara. Sema maumara wao wanasikiliza fatwa za maulama, pia hawa viongozi pia wanasikiliza fatawa za hawa maulama. Kwa wote ni lazima kuwatii, watu wawatii viongozi, watu wawatii maulama. Baadhi ya maulama wanafasiri hiyo ulil amri minkum, ina maana ni maulama na pia maumara, kama ilivyokuja ile aya ya suratul Nisa:
ile inayosema kwamba ulil amri kwa maana ya maulama ile aya inaamrisha watu wasikilize fatawa za maulama. Wa idha ja'akum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum. Hapa ulil amri maulama, shafahamu ulil amri hapa ni maulama. Kwa hiyo ulil amri inafasiriwa maulama pamoja na hawa umara, viongozi. Idhan wote ni lazima kuwatii, lakini hapa ina maana ya ulil amri viongozi, kwamba ni lazima watu wawatii viongozi, na ni maasi ya kuwaasi viongozi. Kutowasikiliza na kutoka katika taa yao ni maasi ya mtu, atapata dhambi akiwa anatoka katika taa ya kiongozi. Na hiyo ndio itikadi kubwa ya makhawarij, kutoka katika taa ya viongozi. Itikadi kubwa ya makhawarij ni kutoka katika taa ya viongozi na kutowasikiliza na kuwakashifu na kuwatusi viongozi, kinyume cha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo makhawarij moja kwa moja wanakwenda kinyume kabisa na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwatii viongozi, sababu viongozi wanasimamia masala ya raia, wanasimamia usalama wa raia, wanasimamia maslahi ya raia, ni viongozi wa nchi. Kwa ni lazima kuwatii, na ni maasi ya kuasi viongozi, sababu kuna maslahi mengi tunayoyapata. Kuna maslahi mengi tunayoyapata kwa hawa viongozi. Ingekuwa hakuna kiongozi sasa hivi, watu wanakwenda ovyo, tungekuwa vipi hapa? Usingeweza kutoka hata nje, usingeweza kutoka hata kuja msikitini, huwezi. Sababu hakuna uongozi, hakuna hata askari wa usalama. Ndio maana yake, kama hakuna kiongozi, hakuna hata askari atakayewaongoza wale. Sasa watu watawezaje kutoka kwenda kufanya ibada zao, kwenda kununua mahitaji yao, kama hakuna usalama? Shafahamu? Kwa hiyo kuna maslahi mengi tunayoyapata kwa hawa viongozi wa nchi, na ndio maana Allah yeye aliyetuumba anajua maslahi yetu, ndipo akaamrisha kuwatii hawa viongozi, lakini fi ghairi maasiya. Ikiwa wataamrisha maasiya, naam, hapo hakuna kuwatii, ni kuasi. Lakini vinginevyo hakuna sababu ya kuwaasi viongozi, kutokana na maslahi mengi na manufaa mengi ya raia wanaoyapata kufuatia viongozi hawa. ولقوله صلى الله عليه وسلم السمع والطاعة على المسلم فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة متفق عليه. بعد aya hiyo pia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsikiliza, kusikiliza na kutii ni wajibu kwa Muislamu, fima ahabba, katika mambo anayoyapenda, wakarihana, anayoyachukia, ma lam yu'mar bima'siyah, muda wa kutoamrishwa maasiya. Fa idha umira bima'siyah, hapo akiamrishwa maasiya, fala sam'a wala ta'a, hakuna kumsikiliza wala kumtii huyo kiongozi. Lakini kama kiongozi haamrishi maasiya, ni wajibu kumsikiliza, ni wajibu kumtii. قال وسواء كان الإمام برا وهو القائم بأمر الله فعلا وتركا أو فاجرا وهو الفاسق. sawa huyo kiongozi alikuwa ni mtu mwema. Walbarru wa huwa alqaimu bi amri Allah, albarru mwema ni yule mwenye kutekeleza amri za Allah, fi'lan wa tarkan, kwa kutekeleza, kwa kutenda na kuacha makatazo. Au fajiran, au sawa huyo kiongozi ni fajir, ni muovu. Wa huwa alfasiq, alfajir huwa alfasiq, mtu asi. Kiongozi hata kama ni asi, muda wa kwamba yeye ni kiongozi, ni wajibu kumsikiliza na kumtii. قال لقوله صلى الله عليه وسلم إلا من ولي عليه وال فرآه يأتي شيئا من معصية الله فليكره ما يأتي من معصية الله
wala yanzi'anna yadan min ta'ah, rawahu Muslim. Illa man wali alayhi walin, isipokuwa mtu ambaye ametawaliwa na walin, kiongozi, faraahu yati shay'an min ma'siyati llah, akamuona anafanya moja katika maasi ya Allah, falyakrah ma yati min ma'siyati llah, na achukie hilo analofanya huyo kiongozi katika maasi ya Allah, achukie hayo maasi. Wala yanzi anna yadan min taa, wala asivue mikono yake ya taa, asiwache kumtii, achukie maasi yale anayofanya huyo kiongozi, lakini asiwache kumtii, aendelee kumtii. Mambo ya maasi ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ndiye atakayemhukumu kwa maasi hayo. Wewe unatakiwa uchukie maasi, lakini usiwache kumtii kwa sababu kiongozi amefanya maasi. Hadithi iko wazi, hadithi iko wazi kwamba hata kiongozi akiwa ni fajir, ni muovu, hivyo hivyo msiwache kumtii. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi moja tu katika hadithi nyingi za Mtume sallam zinazoamrisha kuwatii na kuwasikiliza viongozi, kama ile hadithi ya Hudhaifa, wa in daraba dhahraka wa in akhadha malaka fasma' wa ati', hata akikupiga wewe, hata akichukua mali yako, msikilize na umtii. Hivyo hivyo, si ni dhalim, amekudhulumu, pia msikilize na umtii, usitoke katika taa yake, sababu madhara ya kutoka katika taa ya kiongozi ni makubwa. Hakuna asiyejua madhara ya kutoka katika taa ya kiongozi, hakuna asiyejua katika watu wa sasa, hakuna asiyejua madhara yake na ukubwa wa madhara hayo. والحج والجهاد مع الأئمة ماضيان نافذان. Hajj na jihad pamoja na viongozi, madhiyani ni zenye kupita, nafidhani ni zenye kutekeleza hizo. والحج والجهاد مع الأئمة ماضيان نافذان, yani viongozi hao wakiamrisha jihadi, kama ipo jihadi, viongozi hao wakiamrisha jihadi, lazima watu wamfuate, wamtii kiongozi huyo, na watu wende katika jihadi. Walhajju waljihadu ma'al a'imma madiyani nafidhani. Wa salatu aljum'ati khalfahum jaiza, na sala ya Ijumaa nyuma yao inajuzu. Salatu aljum'a wa salatu aljum'ati khalfahum jaiza, sala ya Ijumaa nyuma yao ni jaiza, sawaun kanu abraran au fujara, sawa walikuwa ni wema au viongozi au ni waovu. Kama kiongozi yeye ni muovu, ni mwizi, yeye ndio imamu salatul jumaa, naam, swala zinasihi hata kama ni mwizi huyo kiongozi, na yeye ndio mwenye haki, ndio mstahiki kuwa imamu. Kiongozi ndio anatakiwa yeye ndio awe imamu. Khalifa wa Waislamu ndio anakuwa imamu wa Waislamu. Mtume alipokuwa kiongozi, ana dola yake, alikuwa yeye ndio imamu. Akaja Khalifa Abu Bakar, akawa yeye ndio imamu. Wa hakadha Umar ibn Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, wote katika ukhalifa wao walikuwa ndio maimamu. Kwa hao ni wema, hao ni makhalifa wanne waongofu wenye kuongozwa. Akija khalifa mwingine ambaye alikuwa ni fajir, muovu, Hajjaj bin Yusuf, alikuwa ni imamu, nyuma yake maimamu maamuma waliswali, baadhi ya masahaba tabi'in walimfuata Hajjaj bin Yusuf, na aliua watu kwa dhulma wengi tu, aliua waislamu, akaua tabi'in wengi tu, dhulman wa udwana. Lakini kwa sababu ni kiongozi, walikuwa nyuma yake wakimfuata, hakuna aliyetoka katika toa yake. Qala li anna mukhalafatahum fi dhalika tujibu shaqqa asal muslimin watamarrud alayhim, sababu kuwa khalif na kuwapinga katika hilo, hii inasababisha kuvunja fimbo ya Waislamu na tamarrud, na kufanya kibri juu yao. Hii yote ni kuamrisha hii kwa umaasi ya kutoka, ni kwamba Waislamu bado watu wawe wa jamaa moja,
wasitoke katika toa ya kiongozi isije ikatokea mfarakano baina yao, bali watu wawe pamoja, watu wapendane pamoja na kiongozi huyo muovu, lakini watu wasitoke katika toa yake isije ikapatikana ufisadi na kuuawa hapo na kunyanyasana hapo. Hapana, watu wasitoke katika toa, waendelee na kuwa maamuma wao yule viongozi hao waovu. Huu ndio Uislamu sahihi, huu ndio Uislamu sahihi. Hakuna Uislamu wa maandamano. Vitu ghali, rais sijui kaweka vitu ghali, tufanyeni maandamano. Hakuna hiyo katika Uislamu kabisa. Hakuna maandamano, hakuna migomo, kwa sababu migomo, maandamano yote ni kumwasi kiongozi. Halafu unatokea ufisadi, madhara makubwa kwa wanaofanya maandamano yale na migomo hiyo. Kwa hii yote inahesabika ni kumwasi kiongozi. Hairuhusiwi maandamano katika Uislamu, hairuhusiwi migomo katika Uislamu. Walillahi alhamdu, yamepungua maandamano sasa hivi. Alhamdulillah, walisikiliza hawa waliokuwa wakifanya maandamano mara kwa mara. Alhamdulillah, walisikia da'wa salafia na hoja zao, wakawacha mambo ya maandamano. Alhamdulillah, mwaka wangapi sasa hivi? Naam, miaka mingi tu sasa hivi hakuna maandamano. Wale waliokuwa kila mwaka wafanya maandamano, si wanajulikana bwana, mpaka niwataje kwani? Si inajulikana hapa. Kuna chama kimoja hapa cha Kiislamu, kila mwaka ilikuwa maandamano. Haki zetu, haki gani zenu? Mna haki gani hapo? Shafahamu? Kwa alhamdulillah, wametambua da'wa salafia, Uislamu wa haki. قال والحديث الذي ذكره المؤلف 3 من أصل الإيمان إلى آخره هذا ضعيف. حديث يليتاج المؤلف 3 من أصل الإيمان: الكف عمن قال لا إله إلا الله ولا نكفره بذنب ولا نخرجه من الإسلام بعمل، والجهاد ماض منذ بعثني الله عز وجل حتى يقاتل آخر أمة الدجال، لا يبتله جور جائر ولا عدل عادل، والإيمان بالأقدار. هي حديثه ضعفه الشيخ الباني في ضعيف الجامع. هي نسمى 3 من أصل الإيمان إلى آخره ضعيف، كما رمز له السيوطي في الجامع الصغير. وفيه راو قال المزي إنه مجهول. الإمام المزي يسمى راوي هو ni majhul, hajulikani. وقال المنذري في مختصر أبي داود شبه مجهول. وراوي ni شبه مجهول، hajulikani. قال والثلاث خصال المذكورة فيه هي الكف عمن قال لا إله إلا الله، kujizuia na aliyesema la ilaha illa Allah, yani kujizuia na kumuua sababu tayari ni Muislamu. والثانية الجهاد ماض منذ بعثني الله عز وجل إلى آخره. والثالثة الإيمان بالأقدار. حديثه سيو صحيح. طيب، ثم قال رحمه الله: والخروج على الإمام محرم. kutoka katika toa ya kiongozi ni kwenye kuharamishwa. kutoka katika toa ya imam kiongozi ni muharramun. لقول عبادة بن الصامت رضي الله عنه: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثرة علينا، وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم فيه من الله برهان muttafaqun alayhi. kutoka katika toa ya kiongozi ni muharram, ni jambo limeharamishwa. liqauli Ubadah ibn Samit, wa qawli ya Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu: bay'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala as-sam'i wat-ta'a. tulimpa bai'a, tulimpa ahadi mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kumsikiliza na kumtii fi manshatina wa makrahina, katika furaha yetu na katika mambo tunayoyachukia,
wa usrina, na katika uzito wetu, wa yusrina, na wepesi wetu, wa atharatin alaina, na akiwa kuna athara juu yetu, ana khitari baadhi ya mali zetu akazichukua huyo kiongozi. Ikiwa kiongozi anafanya athara, ana khitari baadhi ya mali akazichukua, kadhalika wa alla nunazi al-amra ahlahu, na tufanye tusiwakhalif mambo yetu au mambo ahlahu, watu wake hao viongozi, tusiwakhalif, tusiwapinge katika mambo yao, illa an tarau kufran bawahan, isipokuwa mkiona ukafiri wa dhahir, indakum fihi min Allahi burhan, nyinyi mna burhan, dalili kwa Allah kwamba huyo kiongozi ni kafiri. Illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allahi burhan, isipokuwa mkiona ukafiri wa dhahir ambapo nyinyi mna dalili kwa Allah kwamba huyo kiongozi ni kafiri. Sasa hapa maulama ndipo wanaposema kwamba hata huyo kiongozi kafiri pia kuna masharti ya kutoka katika taa yake. Kuna masharti ya kutoka katika taa, ikiwa mna uwezo wa kumuondoa bila kupatikana madhara yoyote. Ikiwa kuna uwezo wa kumuondoa huyo kafiri mkamweka Muislamu na kusitokee madhara yoyote, hii ina maana kwamba Uislamu hapo una nguvu, una jeshi, una silaha, una kila kitu, unaweza ukamuondoa kafiri huyo, kiongozi kafiri, ukamweka Muislamu bila hata madhara yoyote, bila umwagaji wa damu, bila fujo lolote. Iko wapi nchi hiyo ya Kiislamu sasa hivi yenye uwezo namna hiyo? Kwamba walikuwa na kiongozi kafiri, wao wenyewe wana nguvu, Waislamu wakamuondoa yule na hakuna madhara yoyote. Hakuna hiyo sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo kama hawana nguvu hizo, kiongozi huyo kafiri anabaki hivyo hivyo, na wako nyuma yake vile vile, wanamsikiliza na kumtii, muda wa kwamba haamrishi maasi. Vile vile kiongozi ni kafiri na Waislamu hawana uwezo wa kumuondoa, wamsikilize huyo kiongozi wao, wamtii kiongozi wao vile vile, fi ghairi maasiya, na ni haramu kutoka katika toa yake kiongozi huyo kafiri. Huu ndio Uislamu sahihi. Naam, kama nilivyosema huko nyuma, maslahi ya Waislamu kwa kiongozi huyo kafiri, Waislamu wana maslahi naye, wanafanya ibada zao kwa usalama, hakuna kunyanyaswa Waislamu katika ibada. Wataka nini zaidi ya hapo Waislamu? Kiwa kuna kiongozi kafiri, lakini kiongozi yule bado ana maslahi kwa Waislamu, wanafanya ibada zao, wanafanya mihadharat, durusi, hawanyanyaswi, hawakatazwi. Wataka nini zaidi ya hapo Waislamu? Hatutaki jingine, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa usalama kabisa. Shanifahamu? Hapo wajibu wetu ni kumtii na kumsikiliza kiongozi huyo hata kama ni kafiri. وقال صلى الله عليه وآله وسلم يكون عليكم أمراء تعرفون وتنكرون فمن أنكر فقد برئ ومن كره فقد سلب ولكن من رضي وتابع. قالوا أفلا نقاتلهم؟ قال لا ما صلوا أي من كره بقلبه wa ankara biqalbihi, rawahu Muslim. Watapatikana kwenu viongozi taarifun wa tunkirun, mtawajua na mtawakana, mtawakanusha. Faman ankara, mwenye kuwakanusha, mwenye kuwakana kwa moyo wake, faqad baria, yeye ameepukana na madhambi. Wa man kariha, na mwenye kuchukia pia kwa moyo wake, faqad salima, amesalimika. Viongozi Waislamu lakini labda ni watu waovu, kwa mtu anatakiwa, kama ilivyopita hadithi iliyopita, anatakiwa achukie yale maasi anayoyafanya, lakini asitoke katika taa, achukie kwa moyo wake, asiwe anatangaza. Ndio kuchukia kwa moyo wake, usitangaze mabaya na maovu ya yule kiongozi wako. Kala walakin marradhiya wataba, lakini mtu mzuri ni yule mwenye kuridhia na akafuata. Qalu, masahaba wakasema, afala nuqatiluhum, hao viongozi hao si tuwapige, tupigane nao? Qala la, mtume akasema hapana, ma sallu,
hala ma sallu, hapana muda wa kwamba wanasali, muda wa kwamba wanasali wanafanya ibada, msipigane nao, bado kuweni katika taa yao viongozi hao. Ay man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, anayechukia kwa moyo wake, sio achukia na kusema tena mabarazani, mbona rais huu kaleta mabaa, mbona rais huu aleta wana muziki kule Saudia. Kwanza yakuhusu nini wewe? Yakuhusu nini wewe? Wewe chukia huo muziki ulioletwa, lakini sio kwamba uhimize watu watoke katika taa ya yule mfalme manake anafanya maasi. Hapana, madhara ya kutoka ni makubwa. Madhara ya kutoka katika taa ya kiongozi ni makubwa kuliko maslahi hayo unaoyataka. Fahamu, kwani yule ni malaika bwana asiyekosea. Afanya maasi, ni mwanadamu. Mwanadamu afanya maasi, mwenyewe Allah atakwenda kumhukumu kwa maasi yao hayo. Lakini kwenda kukaa misikitini ukasema mbona mfalme wa Saudia, mbona kiongozi wa Saudia kafanya hivi, mbona kafanya hivi, kafanya. Sasa hiyo kuambia watu wafanye nini ili watoke katika taa, haina maana kuambia watu. Ndio ukhawariji huo. Sasa huo ndio ukhawariji wenyewe. Wewe unaeleza kashi, si watu wote wamesikia, watu wote wasikia kwamba ameleta miziki, watu watoka siji wazungu wamekuja cheza dansa pale Saudia, si watu wote wajua. Sasa wewe ukikaa msikitini hutuba yako waeleza hivyo, wamueleza nani? Na kila mmoja ashajua. Umefahamu? Kwa tunatakiwa tuchukie hayo maasi, lakini usiwaharikishe watu na kuwahimiza watu watoke katika taa ya kiongozi yule. Hapana, kutoka katika taa yake ni maasi, ni madhambi. Watu wanatakiwa wawaombee hawa viongozi wa Kiislamu, wawaombee Allah awape hidayah. Ndiyo sunna inavyotakiwa. Kama anavyosema mmoja katika salaf, lau kana li da'watun mustajaba la da'awtu lis-sultan, lau ningekuwa nina dua inayokubaliwa na Allah ningemuombea huu sultan kiongozi, ningekuwa namuombea kama ningekuwa na dua mustajaba inayokubaliwa. Kwa sunna ni kumuombea mfalme au kiongozi ambaye hayuko sawa, kumuombea awe sawa kwa Allah, sio kuambia watu watoke katika taa yake. ومن فوائد الحديثين أن ترك الصلاة كفر بواح. ni katika faida za hadithi hizi mbili katika faida za hadithi mbili, hadithi ya Ubada ibn Samit na hii hadithi nyingine, anasema anna tarka salati kufrun bawah, wacha sala ni ukafiri uliodhahiri. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. hadithi ziko wazi kwamba mwenye kuacha sala amekufuru. Ingawa kuna ikhtilafu baina ya maulama, lakini hadithi hizi ziko wazi kwamba mwenye kuacha sala ni kafiri. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجز الخروج على الأئمة إلا بكفر بواح. Sababu Mtume sallam hakujuzisha kutoka katika taa ya viongozi isipokuwa kwa ukafiri ulio wazi. Waja'ala al-mani'a min qitalihim fi'la as-salah, akajalia lenye kuzuia kuwapiga hao viongozi ni kusali. Hapa la ma sallu afala nuqatiluhum, la ma sallu, la ma sallu, muda kama wasali msiwapige. Kwa hiyo waja'ala al-mani'a min qitalihim fi'la as-salah, Mtume akajalia lenye kuzuia kupigana nao viongozi ni sala. Fadalla ala anna tarkaha mubihun liqitalihim. Kwa hiyo hii inafahamisha kwamba kuacha sala ni kwenye kuhalalisha kuwapiga. Wa qitaluhum la yubahu illa bikufrin bawah, kama fi hadithi Ubada, na kuwapiga si halali isipokuwa kwa ukafiri ulio wazi, kama katika hadithi ya Ubada ibn Samit. Faqra 92. Wa min as-sunnah hajru ahli al-bid'ah wa mubayanatuhum wa tarku al-jidal wal khusumat fi ad-din
وترك النظر في كتب المبتدعة والإصغاء إلى كلامهم وكل محدثة في الدين بدعة. الإمام ابن قدامة المقدسي رحمه الله asema ومن السنة هجران أهل البدع, yani katika sunna kuwagura watu wa bid'a. Sunna ina maana ya aqida, sunna ina maana ya aqida, sunna ina maana ya Uislamu, ina maana nyingi. Kwa mina sunna hijranu ahli albid'a, ni katika sunna kuwagura watu wa bid'a, wa mubayanatuhum, na kuwabainisha, kuwaweka wazi ili watu wawajue. Wa tarkul jidali wal khusumati fi din, pia ni katika sunna kuacha mijadala na ugomvi katika dini. Wa tarkun nadhari fi kutubil mubtadi'a, na kuacha kuviangalia vitabu vya wazushi. Wal isghai ila kalamihim, na kuacha kusikiliza maneno yao. Yote haya ni katika sunna. Wa kullu muhdathatin fi dini bid'a, na kila lililozushwa katika dini ni bid'a. الشرح قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله هجران أهل البدع. الهجران مصدر هجر, ni masdari ya hajara, wa huwa lughatan, na hajara katika lugha atarku ni kuacha. Wal muradu bihijrani ahli albid'a alibtiadu anhum, kuwa mbali nao, kuwa mbali nao. Watarku mahabbatihim, na kuacha kuwapenda. Kama mtu alikuwa akiwapenda watu wa bid'a, awache kuwapenda. Wa muwalatihim, na kuacha kuwanusuru. Wassalami alayhim, na kuacha kuwapa salamu. Wa ziyaratihim, na kuwatembelea. Wa iyadatihim, na kuwaamkua wakiwa wagonjwa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Kuacha hayo yote isipokuwa kwenda kwa kuwapa da'wa ya juzu. Kwenda kwa kuwapa da'wa, mtu amtembelea mtu wa bid'a, au enda kumwamkua mtu wa bid'a ni mgonjwa, pamoja na kumpa da'wa, hiyo ya juzu. Mmekwenda kumtembelea ni mgonjwa, mtu wa bid'a, na kuna kumwamkua aidha hospitali au nyumbani, na huku wampa da'wa, wanasikiliza bwana, haki, fuata haki, wacha hiyo batili unayo. Tukuombea Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshee maradhi haya, upone, urudi, Allah kurudishie afya yako, lakini uache hiyo batili unayo, urudi kwenye haki. Hiyo sawa. Qala wa hijranu ahli albid'i wajib, kuwagura watu wa bid'a na kukaa mbali nao ni jambo la lazima. لقوله تعالى لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. hutawapata watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake. walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao, hata kama ni jamaa zao. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم هجر كعب بن مالك وصاحبيه حين تخلفوا عن غزوة تبوك. na kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم alimgura Ka'b ibn Malik na sahiba wake wawili wakati walipotakhallaf na vita vya Tabuk. Hawakushiriki, hawakwenda katika vita vya Tabuk. Ka'b ibn Malik na nani mwenzake? Murara ibn Rabi' na nani mwingine? Hilal ibn Umayya. Hawa watatu walitakhallaf na vita vya Tabuk, na hawakuwa na sababu nzito ya kuacha kwenda. Wakasema ukweli kwa Mtume sallam, wakasema ukweli baada ya Mtume kurudi na masahaba katika vita vya Tabuk, na kuwauliza masahaba, mbona hawa fulani na fulani na fulani sikuwaona? Watu waliporudi Madina, wao ndio wakazinduka kwamba hatukwenda katika vita vya Tabuk. Wakamfuata Mtume sallam. Ka'b ibn Malik ndiye alimkabili
moja kwa moja Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, sikuwa na sababu yoyote baada ya wanafiki kwenda kwa Mtume sallam na kueleza sababu zao za urongo. Wanafiki toka hapo hawaendi jihadi. Mambo yote ya Uislamu wayafanya kinafiki, waswali hivyo hivyo, wadhihirisha sala, wadhihirisha siyam, lakini jihadi hawaendi wanafiki. Kwa wanafiki wakenda akatoa sababu zao, au tulikuwa hivi, Mtume anambia sawa, wakatoa sababu zao za urongo. Lakini Ka'b ibn Malik akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallam na kumwambia, ya Rasulullah, mimi nilikuwa nimejitayarisha vizuri sana kwa ajili ya vita hivi, sijajitayarisha katika jihadi kama nilivyojitayarisha katika vita vya Tabuk, lakini imenitokea ajizi mpaka nyinyi mmekwenda, mimi bado sijatoka. Ajizi tu imenitokea, sina sababu yoyote. Mtume sallallahu akamwambia, nenda basi mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alete hukumu yako, lakini nenda kwanza, sisi tunakutenga. Akatengwa Ka'b ibn Malik na hao wenzake wawili, wakatengwa, ikawa hakuna kusalimiana nao, hakuna kuzungumza nao, mpaka Ka'b ibn Malik anasema, nakwenda msikitini pale nampa salamu Mtume, naangalia ule mdomo wake amenirudishia salamu au vipi, maana Mtume alikuwa hata hamuangalii. Si bid'a, alitakhallaf tu, fahamu, alitakhallaf tu na vita vya Tabuk yeye na hao wenzake. Sasa bid'a ni mbaya zaidi, mubtadi'a ni wabaya zaidi kuliko hawa, fahamu. Kwa Mtume sallam akawapa muda takriban siku 50, mwezi mmoja na siku 20, hakuna anayezungumza nao, hakuna anayecheka nao. Hatimaye wakaambiwa, hao wake zenu warudisheni kwao, kaeni bila wake zenu nyumbani. Katika adhabu walizopewa watatu, wake zao wakaamrishwa warudi majumbani mwao. Mmoja katika wao akapeleka salamu kwa Mtume kwamba yeye ni mtu mzima, yule mke sasa hivi anamshughulikia, tunakumhudumia mambo ya chakula, mambo ya gani, hawezi kumuondoa mke wake. Akapeleka salamu kwa Mtume amruhusu akae na mke wake. Mtume akamruhusu, ni mtu mzima, hawezi tena mambo ya starehe, lakini yule mke anamhudumia pale tu. Mtume akamruhusu akae na huyo mke wake, lakini wengine wote waliambiwa waondoeni wake zenu. Hatimaye ikashuka tauba, wakasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ile ya sura at-Tauba, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat, mpaka mwisho wa aya hii ikashuka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakasamehewa sababu ya ukweli. Sababu ya ukweli walioelezea kwa Mtume, hawakusema urongo kwamba labda tulikuwa na kadha, tulikuwa wagonjwa. Walisema ukweli kabisa kwamba hatuna sababu yoyote ya kisheria iliyotufanya tusitoke katika vita, tuache kwenda katika vita. Hatukuwa na sababu, lakini ni ajizi yetu tu ukweli. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na hawa wa kweli. Hawa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Kwa hiyo wakasamehewa Ka'b ibn Malik na hawa wenzake wawili. Kisa kimetajwa kwa urefu katika suratu at-Tauba. Tusimame hapa, naona hii darasa bado ndefu hapa. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.